Kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwako Mwokozi, natoa sasa, yote namtolea Yesu na mpa moyo wote, nitampenda siku zote, na mwandama kila saa, yote kwa Yesu Bwana wetu, yote kwa Yesu, mwili, nafsi na roho, yote kwako Mwokozi Yesu, toa sasa, yote namtolea Yesu, nifanye niwe wako, nipe Roho wako Bwana, anilinde daima, yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, amen, amen, yote kwako Mwokozi, natoa sasa, haleluya, yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, Bwana, Bwana, yote kwako Mwokozi, natoa sasa. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe, jina lako litukuzwe, jina lako ni takatifu. Wewe ni mkuu, wewe ni mkuu, wewe ni wa upendo, wewe ni wa huruma, wewe ni wa rehema, Mungu wa huruma. Turehemu tena, tusamee, tutakase kabisa kabisa. Turehemu tena, tutakase kabisa kabisa. Asante Mungu wa wokovu, Bwana wa utukufu na Baba wa milele. Ninaomba fadhili zako na rehema zako, wewe utakasaye na uponyaye, katika damu ya Yesu. Tusamee, tusamee, tusamee Bwana, tutakase, tutakase Bwana, nafsi na roho zetu na malango yetu, katika jina la Yesu. Naomba utakaso wa damu yako utuoshe na kuturehemu kabisa Bwana, katika jina la Yesu Kristo, Mfalme mkuu, Mfalme mkuu. Asante kwa kuturumia. Ninaomba Bwana, mimi na watoto wako na watumishi wako na wajoli wako, tusamee sote. Sote tunahitaji rehema zako, fadhili zako Yesu. Naomba tuangalie tena. Asante kwa wiki hii. Asante tena kwa lango hili la wiki hii, Jumatatu hii. Bwana, naomba baraka zako na ustawi utokao kwako, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Weza na fadhili zako naomba ukanile kwa nasi sasa na hata milele. Amina. Mungu akubarikie na kukujaza neema katika wiki tena. Shalom na hongera. Ushindi upo, ushindi upo, ushindi upo, ukiamini katika jina la Yesu. Endelea kuamini. Amen. Karibu tupate ujumbe wa neno la Mungu tena. Neema ya Mungu imetujalia tena kuwa na ujumbe mzuri katika wiki hii, kwa utukufu wa jina lake. Ujumbe ni huu: umuhimu mkubwa wa kuyahusisha maisha yetu na madhabahu ya Mungu mtakatifu. Umuhimu wa kuyahusisha maisha yetu na madhabahu ya Mungu mtakatifu. Madhabahu ya Mungu mtakatifu. Shalom sana. Madhabahu ni mahali ambapo humuunganisha mtu na Mungu au miungu. Madhabahu ni mahali ambapo humuunganisha mtu na Mungu mtakatifu au na miungu, yani mashetani. Nianze kwa kusema kwa habari ya pale kwenye kitabu cha Mwanzo. Kwenye kitabu cha Mwanzo tunaona kabisa hapo, lazima tuseme Mungu alitengeneza madhabahu, akamweka Adamu, baadaye akamleta na Hawa. Hiyo tunasema ni madhabahu. Kwa nini? Ni mahali aliwaweka, kwa sababu madhabahu ni mahali ambako ndipo watu hupeleka sadaka, ndipo watu hupeleka maombi,
ndipo watu hukutana na Mungu. Na Mungu aliwaweka katika bustani ya Eden pale, akawa anakutana nao, alikuwa akiwatembelea na kusema nao. Kwa hiyo hapo ndipo ilikuwa madhabahu. Ni Eden, ni mahali pazuri patakatifu ambako Mungu alikuwa anakutana nao. Kwa hiyo mahali pazuri patakatifu, hapo ni madhabahu ambapo Mungu hukutana na watu wake, husema na watu wake na huwasikia watu wake wanaoomba na kupeleka sadaka zao. Kwa hiyo madhabahu ni mahali ambapo mtu au madhabahu ni mahali ambapo humuunganisha mtu na Mungu ama na miungu. Inategemeana huyo mtu yuko upande gani au anaamini nini. Shalom sana. Naam, kwa hiyo pale ilikuwa ni madhabahu, mahali ambako Mungu alikuwa akikutana nao. Alafu tusogee mbele kidogo, tuone mwanzoni kabisa mtu ambaye tunaweza kuona wa pili ambaye alitengeneza madhabahu, Abraham au Ibrahim. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 12 tunajifunza juu ya umuhimu mkubwa wa kuyahusisha maisha yetu na madhabahu ya Mungu mtakatifu. Mwanzo 12:1, Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha. Mungu anamuita Abraham, anamwambia toka katika nchi yako, toka katika jamaa zako, toka katika nyumba ya baba yako, pote toka. Alafu nenda mpaka nchi nitakayo kuonyesha, ili uende katika nchi hiyo. Na Abraham akatii hiyo agizo au hiyo sauti ya Mungu, akatoka. Sasa ninachotaka tuone, ona alivyotoka huko alikoenda. Twende mstari wa 7. Bwana akamtokea Abraham akasema, uzao wako nitawapa nchi hii, naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Naye huko akamjengea Bwana madhabahu. Abraham ametolewa kwenye nchi yake na kwa jamaa zake, anapelekwa nchi ya ugeni tena ambako hakujua anaenda wapi, hakujua kukoje na nini. Lakini anapofika, jambo muhimu kubwa analolitanguliza ni kumjengea Mungu madhabahu katika nchi ile, katika malango yale. Hili ni jambo kubwa sana la kipekee la kutafakari na kujua kuna umuhimu mkubwa siku na madhabahu. Kwa sababu Mungu anaweza kutusikia na kukutana na sisi na kutubariki. Maisha yetu bila madhabahu haiwezekani, lazima tutaangamia. Ngoja kidogo nirudi hapa kwanza. Bwana akamtokea Abraham akasema, uzao wako nitawapa nchi yote. Akamweleza habari za baraka, ndipo akamtengenezea Bwana madhabahu ili hizo baraka azipokee, na ili uzao wake upate kustawishwa au kuongezwa, lazima iwepo madhabahu takatifu ya Bwana. Kwa sababu anapoingia kwenye nchi hii, kumbuka ni nchi ya ugeni, kuna madhabahu zingine zilikuwepo ambazo si za Mungu. Kwa hiyo umuhimu wa kujenga madhabahu ya Mungu au kuyahusisha au kuyafanya maisha yetu yawe na uhusiano na madhabahu takatifu ya Mungu ni ili tupate uwezo, kibali, nguvu za kuziangusha madhabahu nyingine. Lakini namba moja ikiwa ni sisi kukutana na Mungu, kuongea na Mungu, ni sisi na Mungu mtakatifu, tuweze kusema naye, tuweze kukutana naye, tuweze kuwa na urafiki naye. Mungu anapitia katika madhabahu. Abraham au Ibrahimu anajenga madhabahu haraka, anatanguliza jambo hili. Sio mambo yake kwanza, sio kubarikiwa kwanza anatengeneza madhabahu ambayo ndio madhabahu inatumika kumletea baraka, ndio inayotumika yeye kuongea na Mungu. Mungu anaongea na sisi kupitia madhabahu, na tunaweza kusema na Mungu au kumkaribisha Mungu kwetu akaja kwetu kupitia madhabahu. Ni muhimu sana, ni muhimu kabisa. Akamjengea Bwana madhabahu huko aliyemtokea, Mungu aliyemtokea akamjengea madhabahu ili akae pamoja naye, ili aseme pamoja naye,
ili Abrahamu apate kibali, uwezo na mamlaka ya kuzishinda madhabahu za miungu na huko alikotoka na huko alikoenda. Ukumbuke hapo kuna madhabahu zilikuwa zinapambana. Sasa anawezaje kuzishinda? Lazima yeye awe na madhabahu takatifu ya Mungu wake, ili madhabahu za miungu zipigwe, ziondolewe, zisiwe na uwezo wala mamlaka. Uko umuhimu mkubwa tuyahusishe maisha yetu na madhabahu ya Mungu mtakatifu. Iko neema kubwa na liko jambo la umuhimu sana hapo. Lazima tuzingatie. Hatuwezi kushinda vita ya kiroho bila kuwa na madhabahu ya kiroho takatifu ya Mungu mtakatifu, kwa sababu madhabahu zingine za kiroho za giza zinashindana, zinapigana kila asubuhi na mchana na jioni na usiku, zinatuwinda namna ya kutukamata tutumikie madhabahu za adui Shetani. Sisi tumewekwa kuitumikia madhabahu ya Yesu, madhabahu takatifu, madhabahu ya Mungu aliye mtakatifu. Hatutatumikia madhabahu ya adui, ni watumishi katika madhabahu ya Mungu wetu aliye mtakatifu. Sasa lazima tutengeneze madhabahu, lazima tuwe nayo. Naposema hivyo, tayari peleka picha na fikra zako kwanza. Wewe mwenyewe unayenisikia, mimi unayeniona, sisi ni madhabahu ya Bwana. Nyumba zetu ni madhabahu ya Bwana. Tuwe na mahali tunakutana na Mungu, tunaongea na Mungu. Ndio sababu katika Agano Jipya tunaambiwa sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu, yaani sisi ni madhabahu ya kukaa huyo Roho Mtakatifu, madhabahu ya Mungu. Warumi 12 kuanzia mstari wa 1 anasema, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai na takatifu ya kumpendeza Bwana. Miili yetu iwe dhabihu iliyo hai ya kumpendeza Bwana. Miili yetu iwe sadaka, yaani sisi wenyewe ni madhabahu na sadaka kwenye hiyo madhabahu. Haleluya! Ili tuweze kukutana na Mungu, ili tuweze kuzishinda madhabahu nyingine za uovu, za giza. Angalia tena Kutoka 20:24. Kutoka 20:24. Shalom. Bwana akubariki sana. Twende tuone tena hapa. Anasema Kutoka 20:24 anasema, utanifanyia madhabahu ya udongo, nawe utatoa dhabihu zako juu yake, sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani, kondoo zako na ng'ombe zako. Kila mahali nitakapotia ukumbusho wa jina langu, hapo ndipo nitakapokujilia na kukubarikia. Hapo ndipo nitakapokujilia na kukubarikia. Kwanza, kuwa na madhabahu au kujenga madhabahu ya Mungu ni agizo la Mungu mwenyewe, kwamba utanifanyia madhabahu. Sasa kwanza nyumba yako wenyewe. Kumbuka nimesema nyumba zetu zenyewe zinatakiwa ziwe ni madhabahu, na ndiye aliyesema katika Yeremia 29 mstari wa 5, sema mtajenga nyumba, mtakaa ndani yake, mtazaa watoto, mtakuwa na watoto na mtawafanyia, wataolewa na kuoa hao watoto. Mtajenga nyumba na kukaa. Nyumba tunazojenga, tunajenga madhabahu ya Mungu. Hatujengi nyumba za kifahari na kukaa kwa ufahari na kustarehe tu, zenyewe tunaziita madhabahu, kwa sababu sisi wenyewe miili yetu ni madhabahu ya Bwana. Rebosh saikari. Hey, madhabahu. Sisi ni madhabahu ya Bwana na nyumba zetu ni madhabahu ya Bwana. Wewe mwenyewe ni madhabahu ya Bwana. Ili ukutane na Mungu, ili aweze kusema na sisi, lazima tuwe ni madhabahu yake, ili aweze kutubarikia. Anasema utanijengea madhabahu na utapeleka sadaka, na ndipo nitakapokujilia na kukubarikia. Unataka Mungu akujilie? Unataka Mungu akubarikie? Unataka Yesu akujilie na kubarikia? Tengeneza madhabahu. Husisha fedha zako, mali zako, kazi zako, kila kitu chako kihusishe na madhabahu takatifu ya Mungu. Ndipo Bwana atakutana nasi, ndipo atakapotujilia na ndipo atakapotubarikia. Asema yeye, si mimi, ili tukutane naye, ili tuweze kuwa na uhusiano na ushirikiano, ili tuweze kufanikiwa. Anasema tumtengenezwe madhabahu. Sasa wanaweza kusema, sasa mimi hela ya kujenga. Sio lazima kujenga ile ya kujenga. Kwanza fikra, akili na mioyo yetu tuijenge kwa Mungu,
tuwe na uhusiano naye, kwamba sisi wenyewe ni madhabahu yake. Sisi wenyewe, nyumba zetu, fedha, mali na tulivyo navyo, tunamkabidhi Bwana, tunamruhusu yeye avitawale, avimiliki. Miili yetu ni madhabahu ya kwake. Kwa hiyo tayari tunakuwa tumeshahusika kwenye madhabahu ya Bwana namna hiyo. Ndipo ije sasa madhabahu ile ya kujenga kama nyumba, mahali. Shalom, haleluya sana, Bwana atukuzwe. Naam, utanifanyia madhabahu ili utoe hapo sadaka, Madhabahu ina kazi ya kupokea sadaka na maombi tuombayo na maombezi na kutuunganisha na Mungu. Madhabahu ni mahali ambako mtu unganishwa na Mungu mtakatifu. Nikasema hauna miungu. Lakini madhabahu ni mahali ambako tunapeleka maombi na sadaka zetu. Madhabahu ni mahali ambako tunapeleka. Hata ukipeleka kwa mtumishi wa Mungu, unayejua ni mtumishi wa Mungu, maana yake umepeleka kwenye madhabahu ya Mungu, kwa sababu hiyo ni madhabahu, huyo mtumishi ni madhabahu ya Mungu. Kwa hiyo ni madhabahu yako, unaenda hapo. Unapotoa sadaka yako kwake, umepeleka kwenye madhabahu na umpi mtu, kwa sababu yeye ni madhabahu, maana yake unampa Mungu. Ni Mungu umempelekea. Kwa sababu anayebariki sio tu yule mtumishi. Namba moja, baraka inatoka kwa Mungu. Mungu alishatanguliza habari hiyo ya kubarikiwa na madhabahu na sadaka. Si ndio hicho anachokisema hapa? Kwa hiyo tukifanya tayari tunatimiza kile alichokisema. Kwa hiyo baraka zinatoka kwake. Ni sawa mwanadamu anakuambia barikiwa. Hasa akisema kwa moyo wa kumaanisha, kwa moyo safi, unabarikiwa kweli. Lakini ujue hiyo nguvu na hiyo utendaji unatoka kwa Mungu. Ndiye anayekamilisha. Ni sawa sawa na hivi daktari ambaye anamtibu mtu akapona. Hatusemi daktari kamponyesha, ni Mungu kamponyesha. Maarifa, ujuzi, utengenezaji wa madawa na vile yule daktari amefanya ni maarifa ya Mungu, ni akili ya kimungu, ni msaada wa Mungu. Haleluya. Ni Mungu anayetenda. Mungu akinyamaza, daktari anaweza akahangaika sana, hata ukapelekwa nje ya nchi, ukarudishwa vyote, lakini isitokee chochote na mtu akafa. Tunasema madhabahu, maisha yetu yawe na ushirika, yawe na uhusiano, yakae kwenye madhabahu ya Bwana. Madhabahu ya Bwana. Anasema ili Mungu atujirie na kutubarikia, lazima tumtengenezee madhabahu. Abraham alipofika tu kwenye nchi ile ya ugeni, alikoambiwa nahitaji uende kwenye nchi hiyo, moja kwa moja lazima ujiulize kwa nini akimbilie kutengeneza madhabahu. Kwa sababu aweze kuishinda miungu, aweze kuvuruga utawala wa kimiungu na mfumo ulio katika nchi ile ambao unakusudia kumshambulia au kumzuia. Wasiweze kumzuia kwa chochote, lakini yeye aweze kufanikiwa na kukutana na Mungu wake, na baraka azipokee na ushindi aupokee na astawi katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Haleluya. Tutengeneze madhabahu, hakikisha unahusika. Ukiona mahali wanamjengea Mungu madhabahu, changamkia, achilia sadaka yako hapo. Ni baraka tele, uzao kizazi na kizazi. Madhabahu ya Bwana. Madhabahu ya Mungu wetu inatupa nguvu, mamlaka ya kuzivunja madhabahu za adui. Sasa ni hivi tena, sikilize. Huwezi kupingana na madhabahu za giza. Hatuwezi kushindana nazo nje ya madhabahu takatifu ya Mungu. Madhabahu kwa madhabahu. Kwa sababu Agano la Kale anasema jino kwa jino, upanga kwa upanga. Hata Agano Jipya mahali anasema atakayeuawa kwa upanga atauawa kwa upanga. Vile unavyofanya utafanyiwa. Uwe mtawala wa nchi, uwe tumishi katika vyovyote, utafanyiwa. Sasa ni hivi, ili tuweze kuzishinda madhabahu za miungu na mizimu, madhabahu za uovu, lazima tuwe tumeyahusisha maisha yetu na madhabahu takatifu. Tuzishinde hizo madhabahu zinazotufuatilia. Tutazivuruga, zitavunjika, zitaharibika, hazitafanikiwa, kwa sababu tunaye Bwana, tunaye Yesu ambaye Kalvari alitutengenezea madhabahu kwa damu iliyotolewa hapo, kafara iliyofanyika Kalvari. Alitoa
sadaka pale, damu yake, uhai wake, maana yake alitutolea kafara. Ile ni madhabahu kuu kuliko zote kwenye dunia hii. Msalabani kwa Yesu pale walipomsulubisha, ni madhabahu kuu. Ndio inayotufanya sisi kwa madhabahu iliyo hai, ndio inayotufanya sisi kuwa na uhusiano na urafiki na Mungu, kwa sababu tulikuwa na uadui, tulikuwa tumetenganishwa, tumefarakanishwa na Mungu. Madhabahu inaunganisha, madhabahu inaleta uhusiano tena. Mahali watu wanaweza wakaenda ili wakutane tena na Mungu ni madhabahuni. Kama mtu alitenda uovu na kingine, hatakiwa kimbilia madhabahuni, yani kupiga magoti na kutubu. Ni madhabahu ya Kalvari ya Yesu. Haleluya sana mpendwa, wana wa Mungu. Mungu awabariki katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Kwa hiyo sisi ili tuweze kushindana na kushinda na madhabahu zinazoshindana kutupiga, kutushambulia, tutawashinda si kwa kitu kingine. Tunaitumia damu ya Yesu, tunalitumia neno la Mungu, lakini tayari lipo kwenye madhabahu. Lazima tuwe na madhabahu. Nikisema hivyo usianze kufikiri mbali. Yani hapo hapo ulipo, nyumba yako ni iwe madhabahu. Wewe mwenyewe uwe madhabahu. Ukianza kupiga madhabahu tu kwamba kwenye majengo ya ibada, kwanza pale ulipo ndani, mwili wako wenyewe, mwili wangu mwenyewe uwe kwanza madhabahu. Sama anasema itweni miili yenu iwe dhabihu. Ndio sababu Agano Jipya anasema hamjui ya kuwa mmekuwa hekalu la Roho Mtakatifu na ya kuwa Roho Mungu anakaa ndani yenu. Hamjui ya kuwa miili yenu imekuwa hekalu. Hekalu manake ndio hiyo madhabahu ya Bwana. Ndio madhabahu ya Bwana. Weka uhusiano, uhusianishe, yahusishe maisha yako na madhabahu takatifu ya Mungu mtakatifu, ili akutane nasi, ili atubariki. Lazima tuwe na hiyo. Inatupasa tuwe nayo. Ndipo tutabarikiwa, ndipo tutafanikiwa, ndipo tutabarikiwa, ndipo tutafanikiwa, ndipo tutaziona baraka na ushindi dhidi ya falme za giza na mamlaka za giza, madhabahu zinazopambana na wana wa Mungu. Wana wa Mungu wanahitaji tu kusimama na madhabahu ya Bwana Mungu mtakatifu aliye hai ili wapate kushinda. Ili tupate kushinda, tunahitaji kusimama na madhabahu takatifu ya Mungu ambayo ndani yake kuna nguvu, kuna uweza, kuna jina la Bwana, na Bwana anaachilia uweza na silaha za kutosha kumpiga adui. Tukikaa kwenye madhabahu tukaomba, Bwana anaruhusu jeshi la malaika, Bwana ataruhusu uweza wake na nguvu zake ili kumsambaratisha kabisa adui. Kabisa. Wafalme wa kwanza 9:3. Wafalme wa kwanza 9:3. Neno la Mungu linasema hivi: Bwana akamwambia, nimeyasikia maombi yako na dua zako ulizotoa mbele zangu. Nimeitakasa nyumba hii ulioijenga ili niweke jina langu humo milele. Tena macho yangu na moyo wangu utakuwapo hapo siku zote. Na wewe ukienda mbele zangu kama alivyokwenda Daudi baba yako, kwa ukamilifu wa moyo na kwa adili, kufanya hayo yote niliyomwamuru na kuzishika sheria zangu na hukumu zangu, ndipo nitakapo kifanya imara kiti cha ufalme wako juu ya Israeli milele, kama nilivyomwahidia Daudi baba yako, nikisema, hutakosa kuwa na mtu wa kukaa katika kiti cha enzi cha Israeli. Bwana akamwambia, nimeyasikia maombi yako, nimeitakasa nyumba hii mbele yangu ulioijenga ili niweke jina langu humo. Madhabahuni pa Mungu ameweka jina lake. Kwa hiyo kwenye madhabahu takatifu, madhabahu tunazomjengea Mungu, Mungu anakuja anaweka jina lake hapo. Kwa hiyo mahali anaketisha jina lake ni kwenye madhabahu. Kwa sababu nikasema ni muhimu sana, namba moja, sisi wenyewe kwanza tuwe ni madhabahu, kwa sababu anaketisha jina lake kwetu na roho wake juu yetu na ndani yetu. Anaketisha roho wake, anamweka roho wake. Sasa hawezi kumweka mahali pachafu, hawezi kumweka kama yao madhabahu. Anasema nyumba ulioijenga hii, Suleiman, nyumba aliyoijenga
Suleiman mtumishi wa Bwana, Mungu anamwambia nimeitakasa na nitaweka jina langu humo, tena macho yangu, macho ya Bwana na kuwepo kwenye madhabahu yake, macho yangu na moyo wangu. Hapo ndipo unabaki unashangaa, mpaka moyo wake, mpaka moyo wa Bwana. Unaona umuhimu wa kuyahusisha maisha yetu na madhabahu ya Bwana. Anasema macho yangu, moyo wangu, jina langu. Amenitaja jina pale jamani. Nimeitakasa nyumba hii ili niliweke jina langu humo. Alafu ametaja macho yangu na moyo wangu utakuwapo hapo siku zote. Tena siku zote. Hii ni ajabu na neema. Sante Baba ya rabus. Rinubusa na karis. Tujalie neema na nguvu. Tuendelee kuona umuhimu hata tunapoijenga madhabahu ya jengo. Mungu, inua watu mioyo yao na fahamu wao waone umuhimu huu na jambo la baraka katika kujengea madhabahu. Katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Anasema jina langu litakuwa hapo na moyo wangu utakuwa hapo kwenye madhabahu. Kwenye madhabahu yake takatifu. Na macho yake yatatazama hapo. Jambo la pekee sana. Huu ndio ubora na umuhimu, huu ndio umuhimu na neema kubwa iliyopo katika madhabahu takatifu ya Bwana. Hivyo inatupasa kumjengea madhabahu Bwana, na sisi tuwe na uhusiano na hiyo. Kwanza ushirikiano mzuri naye, uhusiano mzuri wa kipekee na yeye. Tena tutembee katika mapenzi yake ili tuendelee kuwa na ushirika na ukaribu naye. Haleluya sana. Atukuzwe Bwana Yesu, atukuzwe Bwana Yesu, atukuzwe Jehova, atukuzwe Jehova. Anasema utanijengea madhabahu na ushanijengea. Ndipo anasema nitakujilia na kukubarikia. Cha kwanza, alafu pia sadaka utatoa hapo. Alafu ndipo anatujilia na kutubarikia. Alafu hapa tena kwenye Wafalme wa kwanza 9 anaeleza, anamthibitishia kwamba macho yangu yatakuwa hapo, jina langu litakuwa hapo, na moyo. Mungu anaweka na moyo wake. Moyo wa Mungu unakuwa kwenye madhabahu. Tunawezaje kuikimbia madhabahu? Tunawezaje kupuuza kumjengea Bwana madhabahu? Tunawezaje kukataa kujenga jengo la madhabahu? Tunawezaje kuyaweka maisha yetu hovyo hovyo wakati mwili wetu anataka uwe madhabahu? Lazima tuchukue hatua ya kipekee sana na kufanya kwa bidii, tena kwa moyo wa kupenda. Mpendwa, ukikataa kumwekea madhabahu za kuzimu za miungu, manake zitakuwa zinakutumia. Ukikataa kuhusika na madhabahu takatifu ya Mungu, madhabahu za giza zitakutumia, zitakutesa, zitakusumbua, zitafuatilia, zitavuruga, zitafanya uharibifu. Mungu atuvute kwa upendo wake. Maisha yako yaelekezwe kwenye madhabahu takatifu ya Mungu. Kwanza, namba 1, kujijua wewe ndiyo madhabahu ya Bwana. Alafu unatakiwa kuijenga, ambako utaendelea kufanya maombi hapo, utaendelea kumtukuza na kumtolea sadaka. Utahusika na kuwa chonjo, kuwa makini. Ziko madhabahu nyingi zinasema ni madhabahu za Yesu, za Mungu, lakini nyingine ni za uongo. Zimejaa roho wa uharibifu kuwajaza watu uharibifu. Angalia, sio kila mahali uende kwa maombi yako na kwa sadaka yako. Chunguza kwanza. Ametuambia zijaribuni hizo roho. Mahali pengine akasema jaribuni mambo yote. Pata umakini, pata uhakika kwanza, hiyo madhabahu ni sahihi. Usije ukajiingiza pabaya. Madhabahu ina nguvu na inateka nafsi za watu na kuangamiza, au inabariki, kwa sababu utakumbuka hapa kwenye Kutoka 20:28 amesema nitakujilia na kukubarikia na kukubarikia. Kwa hiyo inaweza ikawa kinyume sasa. Kama si Mungu, maana yake utapokea laana, utapokea ujio wa adui maishani mwako. Sisi tunahitaji ujio wa Bwana, nasi tunahitaji utumishi wa Bwana. Tumtumikie Bwana kwa sababu sisi ni madhabahu yake na tumewekwa kwa kusudi lake, ili tumtumikie kwa furaha, kwa utukufu wa jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Namfurahia Bwana kwamba moyo wake uko, macho yake na jina lake. Mambo makubwa matatu: jina, moyo. Kwanza moyo, jina na macho. Manake ni vitu vyote vikubwa vya Mungu, au namna amehusika kwa namna kubwa. Naweza nikasema lugha hii.
amehusika kwa namna ya kipekee, sababu macho, moyo na jina, amemaliza kazi yote. Ndio sababu tutashinda zaidi ya kushinda, na hatutasumbuliwa na madhabahu yoyote ya ulimwengu ya adui, kwa sababu sisi tumeketishwa kwenye madhabahu ya Bwana. Sisi tunatembea na tunamtengenezea Bwana madhabahu, na kwamba madhabahu hiyo ndani yake kuna nguvu na mamlaka na uweza. Jina la Bwana libarikiwe sana, na tena litukuzwe sana, na tena lihimidiwe sana, na tena lihimidiwe mno. Shalom, shalom, shalom. Mungu anatamani kuona madhabahu. Tunayo madhabahu, na Mungu anafurahia akiona madhabahu tumemtengenezea, tumemjengea. Mungu anapendezwa sana, Mungu anafurahishwa sana na jambo hilo sana. Mungu anafurahishwa sana na jambo hilo. Ngoja tuone sehemu kidogo hapa. Anahitaji kuona madhabahu. Hagai sura ile ya Hagai 1:8. Hagai 1:8. Hebu ona. Hagai 1:8 anasema hivi: pandeni milimani, mkalete miti, mkajenge nyumba, nami nitaifurahia. Nilikuwa natafuta neno hilo, nitaifurahia. La pili, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Anasema tujenge madhabahu, tujenge nyumba ambayo ndio hekalu, ndio madhabahu. Alafu anasema ataifurahia na ndipo atatukuzwa. Mungu anataka kufurahia na Mungu anataka atukuzwe ndani ya madhabahu. Mahali pa kumtukuzia Mungu na kumshukuria na kumshangilia ni kwenye madhabahu, na ili kwamba watu wapate na kupata furaha ya Bwana ni katika madhabahu, ambako furaha ya Bwana itaachiliwa na watu watafurahi kupitia madhabahu takatifu. Unawezaje kuikimbia madhabahu takatifu? Unawezaje kupuuza kujenga madhabahu? Unawezaje kupuuza kuacha kushiriki madhabahu ya Mungu inapojengwa? Unawezaje? Tunawezaje? Vinginevyo tunataka tupate hasara, maangamizo na mabalaa. Basi maisha yetu yakahusike kabisa kabisa na madhabahu takatifu ya Bwana. Umuhimu ni mkubwa. Tunaendelea na somo hili, ni somo zuri na pana. Jitahidi kuendelea kulitafakari kwa undani zaidi na kulifuatilia. Ni la kipekee sana, na baraka za Bwana ziendelee kutujilia na ufunuo na hekima na ufahamu tutakapoendelea nalo katika jina la Yesu. Bwana akubariki sasa kwa uweza wake, na moyo wako ujazwe furaha ya Bwana na utayari, na utengenezee mazingira ya kuendelea kuonana na kusikia Mungu akusikie na kuhusiana naye. Ni madhabahu katika jina la Yesu Kristo. Baba, nashukuru kwa ajili ya muda huu, kwa ajili ya neno lako, kwa ajili ya habari njema. Naomba sasa ruhusu baraka, ruhusu na nguvu na uweza zikaendelee kutawala na kumiliki maisha ya watoto wako katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Asante Jehova kwa ajili ya neno hili. Mungu Baba, sisi wenyewe ni madhabahu. Fahamu zetu na mioyo yetu zidi kutambua na kujua hivyo, na katika jina lako Yesu Kristo ninaomba sasa nguvu itokayo kwako ikatuwezeshe madhabahu za adui zikaharibike kwa jina la Yesu. Bwana, twaweza kuzishinda kupitia madhabahu yako takatifu, ewe Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu wa Nazareti, Mungu uliye mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliye mtakatifu na mwenye nguvu. Naomba bariki kaka yule na dada yule na baba yule, jaze ufunuo na hekima na maarifa, aendelee kutumika katika madhabahu yako, aendelee kulitumikia shauri lako katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Fadhili zako ziwe pamoja naye, na rehema na neema. Bwana akushibishe uweza na nguvu. Uweza wa kuzishinda madhabahu za giza ni kupitia madhabahu takatifu ya Mungu wetu, kwa damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani. Amina. Barikiwa sana na karibu tena na tena. Tutaendelea na somo hili, endelea kutafakari na Roho Bwana akupe neema. Uwe na Jumatatu ya baraka na wiki ya baraka na ushindi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Karibu sana, na kumbuka kusubscribe kwenye YouTube channel hii inayopatikana kwa jina la Eli Mlinzi Mbise. Karibu sana, endelea kushiriki nasi kutuombea huduma za kusambaza injili vijiji kwa vijiji. Limeongezeka jambo la baraka la pili la kuijenga madhabahu ya Bwana. Basi karibu tushirikiane kwa maombi, kwa ushauri, kwa sadaka. Mawasiliano nami na namba pia ambayo unaweza kuitumia kwa sadaka utaiona hapo chini ya simu yako.
iko hapo, ni ya Voda na Airtel. Namba ya Airtel ni 0787 62 75 91. Airtel ni 0787 62 75 91. Ya Vodacom ni 0762 282 439. 0762 282 439. Bwana Yesu akujaze neema, amani na furaha na nguvu katika jina lake. Amen. Amen.